hata mataga unakuja unaoga naye dhambi zinakuisha hiyo rana kushikana na mtu amekufa. Hii unaoga naye kama umetoka mataga hiyo rana inakuisha. Sasa mimi ni kwapo ni dawa pia. Ndio. Agu ni Haron Keabuthe Masharia. Na kwetu ni hapa niko, lakini mimi tunaomba hii dini ya dhai hii tuko naye, na hiyo mambo inaeleseo hapa ya kukekeketa wanawake, hiyo sisi hatujui, na ni kitu hiyo serikali yetu ya Kenya haitaki, na sisi tuhusiani na siasa. Jambo la muhimu, kuna malalamisho mbalimbali ambayo inatakana yazipitishwe pia. Wanasema one, vijana wakiingia kwa hii kanisa wanakosa maadili mema. Wanakosa maadili mema, wanataka kulazimisha watu kuingia kwa hii dini. Hiyo ndio iko kwa public domain. Wanalazimisha watu kuingia kwa hii dini na watu hawataki. Tumefanya sampling, over 70% ya watu hawataki hii dini, wanalalamika. Pia hiyo ni sababu moja kwa sababu wananchi wanakelea. Wananchi wanalalamika na wanasema huyo kijana most likely alikuwa ako kwa hii kanisa. Ndio sababu tunataka kuchunguza tujue, je, alikuwa kwa hii kanisa ama hapana. Kuja hapa kama sub county security committee kuchunguza haya madai ya wananchi, kwa sababu wanalalamika mambo yameenda kwa social media kuhusu itini ya kwa tandai. Na wakati tumefika, tumepata ile license inatumika hapa ili expire 2020 ambayo yuko hapa hivi, na kwa sababu ime expire 2020 kulingana na vile tunaangalia haya maneno, itabidi kwanza mambo yote ambayo yalikuwa yanatendeka hapa yakome kuanzia leo. Hakuna mikutano itakuwa hapa mpaka tuchunguze, kwa sababu kama kibali kime expire, mbaya certificate ya kufanyia kazi kawaida imeisha muda wake, lazima iwe renewed. Na kwa hivyo mkutano wowote ambao utakuwa hapa utakuwa sio halali, kwa sababu chochote kikitendeka na hii sio halali italeta maswali mengi. Kwa hivyo kuanzia leo, kama sisi sub county security committee tumesema hakuna kitu kitatendeka hapa, na tuko pia na kiongozi wao Mse Haron Macharia anasikia hivyo, hata ile mkutano ya kesho haitakuwa hapa mpaka tuchunguze tujue nini inaendelea, sababu malalamisho ya wananchi ni mingi. Namba 2, pia tataka ya kwamba wale viongozi wote wa hii dini watakucha waandikishe harafa kwa DCI ili uchunguzi uendelee. Inquiry file itafunguliwa, uchunguzi uendelee, na tukimaliza uchunguzi ndio tutawakubalia waendelee na mikutano. Maumeda mataga nakuja unaoga naye dhambi zinakuisha hiyo rana kushikana na mtu amekufa. Hii unaoga naye kama umetoka mataga hiyo rana inakuisha. Sasa mimi ni kwapo ni dawa pia. Ndio. Agu ni Haron Keabuthe Masharia. Na kwetu ni hapa niko, lakini mimi tunaomba hii dini ya dhai hii tuko naye, na hiyo mambo inaeleseo hapa ya kukekeketa wanawake, hiyo sisi hatujui, na ni kitu hiyo serikali yetu ya Kenya haitaki, na sisi tuhusiani na siasa.